Bana naam. Bana karibu tena katika movie yetu kwa sasa. Hii inaitwa Sweet Game. Sweet Game hii ni moja kati ya movie ambayo imektiwa na moja kati ya sterling wetu katika movie hii. Anaitwa Maurice, lakini jina lake kamili katika movie hii ameakti kwa jina la Chris. Na huko ndani kuna mwanadada anaitwa Tana, lakini pia kuna mwingine anaitwa Roslyn. Sasa hapa ilikuwa ni katika sehemu ya klabu ambako wanadada wawili wanaoingia, mmoja anaitwa Tana na mwingine anaitwa Roslyn. Sasa hapa Maurice ambaye alikuwa pembeni, ambaye ndio huyu anayeonekana katika screen yako, na pembeni yake kulikuwa kuna baba fulani alikuwa na wanawake wake wawili. Lakini kibaya zaidi ni kwamba Tana pamoja na Roslyn walivyoingia wakaangalia gharama za vinywaji, ndipo walipokuja kugundua kwamba vinywaji hivi basi ni vya gharama sana. Kwa hiyo wakawa wanashauriana pale mawili matatu kwamba bana vinywaji hivi bana ni vigali sana. Kwa hiyo wakajaribu kumuita waiter, na wakati walipokuwa wanamuita waiter, Maurice ambaye katika movie amekiti kwa jina la Chris, yeye akaambia bodyguard wake aende akamfuate waiter, na baada ya kufuata waiter awaagizie vinywaji wanadada hao wawili ambao mmoja anaitwa Tana na mwingine anaitwa Roslyn. Roslyn ndio huyo mweupe kidogo, lakini Tana ndio huyo black beauty, pisi fulani hivi zilizojaa nyama sana. Baada ya muda mfupi, kitu ambacho kiliweza kuwashangaza zaidi ni kwamba namna ambavyo vinywaji viliweza kuja katika meza yao, na kinywaji kilikuwa cha gharama sana. Glasi mbili zikawekwa mezani, pamoja na waiter alivyoulizwa kwamba nani ambaye ameagiza kitu hichi, kinywaji hichi, ambako Tana aliweza kumuuliza, basi alikuwa ni Maurice. Wakanyosha kwamba ni kimetoka kwa Maurice. Basi Roslyn akataka kabisa na akamshukuru kabisa kwa ishara ya mikono. Baada ya muda mfupi, Roslyn akawa anataka basi kwenda katika washroom, nikiona maana kwamba ni alikuwa anataka kwenda toilet kidogo. Baada ya muda mfupi sasa akamwacha pale Tana akiwa mwenyewe, na kama ulivyoona mwanaume anapotoa kitu chake waga kuna target ambazo alikuwa amezifanya. Basi Chris akaweza kusimama na kumfuata mwanadada huyu ambaye ni Tana. Tana alikuwa kidogo ndo anajaribu kuweka kinywaji chake katika glass. Basi Chris akafika katika meza na kumwekea Tana kile kinywaji. Baada ya muda mfupi, huku maneno yakiwa yanaendelea kutoka, unajua tena swaga uaga zikosekani muda ambao vinywaji vinakuwa vimeshaingia katika akili. Kwa hiyo mwamba akashuka viwili vitatu, bana unajua kwamba mimi kuna namna kama vile nataka kunongoneza kitu. Kwa hiyo akawa anamnongoneza kitu katika sikio lake, na Tana akawa anasema kwamba ninakushukuru. Hatukuweza kujua nini ambacho alikuwa amemnongoneza, na baada ya muda mfupi akaweza kumwangalia kwa sekunde kadhaa, ndipo ambako kisi ilipoenda kuhappen, yani wakakisi kwa muda. Baada ya muda mfupi Tana akampiga kibao. Roslyn alipokuwa anarudi kutoka katika toilet, na bodyguard wakaanza kushangaa baada ya Chris ambaye ni tajiri kupigwa kibao na Tana. Na baada ya muda mfupi kwake Chris akampa tu ishara bodyguard wake kwamba hapana, usifanye vurugu ya aina yoyote. Ndipo Tana alipoamua kusimama na pamoja na Roslyn akachukua mabegi yake, ndipo wakaamua kukamata barabara yao. Bana karibu tena katika simulizi ya movie hii. Hapa utakuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa walipofika katika sehemu ya nyumbani, Tana alipokuwa anaulizwa na Roslyn kwamba imekuwaje umempiga kibao mtu ambaye alikuwa ametuofa angalau kinywaji katika klabu ile pale, basi Tana akaanza kumlaumu na kumwambia kwamba kwanza kabisa ninakulaumu wewe kwa kunitoa mimi out, na ili jambo la kutoka out mimi sio mambo yangu, ni mambo yako wewe. Kwanza kabisa wakaanza kuulizana ilikuwa kwaje mpaka ukampiga kibao. Kwa hiyo kwake Chris ikawa ni hali mbaya, kwa sababu akawa amefika zake nyumbani, akawa anapata mawazo ya hapa na pale kwa kile ambacho kimehappen katika sehemu ile ya club, nikiona maana kwamba sehemu ile ambako basi walikuwa wanapata angalau burudani. Mwamba yeye ni tajiri kidogo, na kwanza kabisa ni mfanyakazi mzuri tu na anafanya vizuri katika swala zima la kampuni yao ambayo kwa sasa yeye mwenyewe anajihusisha na kampuni ambayo ni uwekezaji wa fedha mbalimbali katika mji huo wa Lagos. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine Chris alikuwa anajiuliza maswali mengi sana, ambako akijaribu kujifikiria kwamba ilikuwa kuaje mpaka mwanamke yule akampiga kibao, jinsi alivyomkiss. Kwa hiyo kama vile alikuwa amempenda. Kwa hiyo kwenye akili yake mawazo yalikuwa ni mengi sana. Kwa hiyo kuna hali ambayo ilikuwa inamfanya yeye mwenyewe Chris kumwaza mwanamke yule, lakini kwake Tana ilikuwa ni tofauti kidogo, kwamba alikuwa amechukizwa na kitendo kile ambacho alichokuwa amekifanya Chris. Sasa nilikuwa nimesahau kukuambia kwamba Roslyn pamoja na Tana wanakaa katika apartment moja, kwamba katika nyumba moja. Sasa hapa Roslyn pamoja na Tana, Tana alikuwa anaenda kufanya interview, na alipokuwa anaenda kufanya interview alikuwa anatamani angalau basi apate kazi kwa ajili ya kuweza kusolve shida zake ndogo ndogo za hapa na pale. Lakini huku
Roslyn alikuwa anajaribu kumuuliza kwamba Tana, je, ulienjoy kumkisi mwanaume yule? Ulienjoy au kuenjoy? Sasa kwa hiyo mwisho wa siku akawa amemwacha pale hivyo akiwa anaongea mawili matatu, akawa anamtania kwamba ulienjoy. Roslyn anajaribu kumwambia kwamba Tana ulienjoy, kwa hiyo akatoka nje. Baada ya muda mfupi kwake Chris alikuwa na shughuli zake za hapa na pale, na mwisho wa siku akamwambia kwamba bodyguard wake kwamba katika siku ya leo hatuhitaji kufanya safari pamoja na yeye. Kwa hiyo alimwambia kwamba ninaomba mwakilishi wangu aende kuniwakilisha katika kikao ambacho kitafanyika katika ofisi yetu. Kwa hiyo bodyguard yeye kilichotokea kwake ni kwamba tu aliamua tu kurudi na kukaa nyumbani pale pale na kumwambia mwakilishi aende kumwakilisha. Ila huku kwa Tana kwake imekuwa kama vile ni hali mbaya, kwamba amefika katika interview, lakini interview mwenye bosi akataka kwamba alale naye. Kwa hiyo ikawa hali ni mbaya sana, alikuwa anapata maswali mengi na maumivu makali sana. Kwake Roslyn akamwambia, hebu ngoja kwanza basi niongee na rafiki yangu, basi angalau akupatie kazi katika sehemu moja hivi ya restaurant nzuri tu ambao wanakuwa wanagawa vinywaji. Wewe utakuwa tu kama vile mgawa vinywaji, lakini utakuwa unafanya kazi kama vile staff ambaye ni VIP, utakuwa unahudumia wale watu ambao ni VIP wala si watu wa kawaida. Kwa hiyo wakawa wanapeana moyo kwa hapa na pale. Huku katika upande wa kwake Chris ilikuwa ni kizaazaa kwamba kule ambako alimwambia kwamba mwakilishi wake kwenye kile kikao aende kumwakilisha, sasa aliweza basi kwenda kuya varanda, mambo hayakwenda sawa. Kwa hiyo wale wawekezaji ambao walikuwa wanataka kuwekeza kwenye kampuni yao basi walileta noma sana. Kwa hiyo walitaka kujua nini ambacho kilimfanya yeye mwenyewe akaenda basi kumruhusu mmoja kati ya wafanyakazi wake waende kumwakilisha, na ameenda kuzingua sana. Kwa hiyo rafiki yake alikuwa anamlaumu sana, lakini yeye kwake Chris ikawa ni tofauti. Akachukulia lile jambo simple tu, akachukua pieces zilizokuwa ziko pale ndani, pieces mbili ambazo zilikuwa tu zinampenda na of course zinapenda pesa. Kwa hiyo akaenda nazo katika sehemu moja ya ni kama vile kujivinjari tu. Sasa huko alipokuwa amekwenda walikuwa wanacheza karata, ni kama vile game tu ya hapa na pale. Sasa kibaya zaidi ni kwamba walikuwa wameoda kinywaji, na baada ya kuoda kinywaji aliyekuja sasa kuwahudumia alikuwa ni Tana, na Chris akaweza kumtambua. Alipoweza kumtambua akamwambia, wewe unafanya kazi hapa, kazi ambayo kama vile maneno fulani hivi ya dhiaka. Kazi gani ambayo unaifanya hapa? Kazi ambayo hata huwezi kupata milioni kadhaa. Yaani mabinti ambao mimi ninazunguka nao tu wamekuzidi mpaka wewe hapo kipato. Kwa hiyo ni kama vile alikuwa anamdhalilisha, na watu wengi wakaanza kucheka. Kibaya ni kwamba wale wapambe wa kwa Chris tajiri akiongea basi walikuwa wanacheka sana. Chris akachukulia lile jambo kwamba ni la kumdhalilisha tu, na yeye hapo huyu mwanadada ambaye ni Tana akalichukulia kwamba jambo kama vile ni udhalilishaji. Kwa hiyo akapandwa na hasira. Alipopandwa na hasira baada ya kuona watu wanamcheka sana, yeye akachukua kile kinywaji pale mezani akamwagia Chris na mwisho akakimbia. Kibaya zaidi ni kwamba ndo kazi tu alikuwa ameipata kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo zile lawama zilivyokuja kwa bosi, yeye akafukuzwa kazi. Kwa hiyo ikawa ni kizaazaa kwa upande wake. Roslyn akamwambia kwamba umepata kazi, imekwaje tena unaenda tena kufanya tena upumbavu wa namna hiyo? Kwa hiyo ikawa ni lawama juu ya mchezo ambao walikuwa wameucheza, kwamba Roslyn alimtafutia mwenzake kazi, na mwisho wa siku alipomtafutia kazi basi ile kazi tena ndo mara ya kwanza kabisa ameenda kazini, na mwisho wa siku ameakanyaga tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo Roslyn alikuwepo anamuonea rafiki yake huruma sana. Sasa kwake Chris ilikuwa ni kizaazaa, kwa sababu hakuweza kabisa kuvumilia zile dharau. Baada ya kuona dharau zimekuwa nyingi, akafanya investigation zake, na mwisho wa siku akaja basi kwa kina Roslyn pamoja na Tana. Sasa Tana bahati mbaya zaidi alikuwa ametoka, na mwisho wa siku alipokuwa ametoka, aliyekuwa amebaki pale ndani alikuwa amebaki Roslyn. Sasa akashangaa watu wanaingia. Walipoingia ndani akauliza nyinyi wakina nani na nini ambacho kinaendelea. Maswali yalivyokuwa mengi kwake Chris akaweza kumwambia kwamba ninahitaji kukulipa naira milioni 5. Sasa Roslyn akamwambia hebu nafikiri kwanza utoke nje. Mara ya kwanza akaambia kwamba ninahitaji nikulipe milioni 10. Basi hapo ndipo ambako Roslyn alipagawa zaidi. Akaambia kwa ajili ya nini? Ninahitaji umshawishi rafiki yako aje mahali ambako nitapanga appointment naye. Kwa ajili ya nini? Akasema kwamba ninahitaji tu kwa ajili ya maongezi naye. Kumbe huu ulikuwa ni mchezo. Alikuwa anataka kumteka mwanamke huyu kwa sababu ya yale mambo ambayo yameweza kumtokea. Mara ya kwanza kule club, mara ya pili katika sehemu ya starehe pale katika restaurant ambako alikuwa anapata kidogo vinywaji pamoja na matajiri wenzake na pisi mbalimbali zilizokuwepo katika sehemu ile. Kwa hiyo akataka kucheza mchezo, na akamwambia kwamba Chris kwamba usikae umwambie
Tana kwamba mimi hapa hivi ndio ulinilipa kwa ajili ya kufanya appointment na wewe, kwamba mwanadada huyu Roslyn amshawishi Tana aende kukutana na Chris. Kwa ni jambo ambalo lilikopo linajaribu kupangiliwa katika mipango ambayo ni ya kimkakati. Sasa kwake Roslyn hakujua kwamba ni utekaji, lakini alijua kwamba tu ni maongezi ya hapa na pale. Kisha akaachiwa namba, na hapo basi wana wakafuadi kibunda katika simu yake. Kwa hiyo ikawa kazi imebaki katika mikono yake. Amshawishi Tana mpaka mwisho wa siku akubali kwenda kukutana na Chris, huko ambako itakuwa ni kama vile alimwambia kwamba kutakuwa kuna party. Yeye kwa upande wake Roslyn alimdanganya kwamba Tana kwamba kutakuwa kuna party, lakini kwa vyovyote vile haikuwa party. Bana, siku ilipofika sasa, Tana yeye akawa ameshajiandaa vizuri, anamsubiria Roslyn. Tena alikuwa nje ya geti. Baada ya muda mfupi, yeye Roslyn alibaki ndani, Tana watu wakamteka katika nje ya geti lao. Kwa hiyo watu walipokuja kumteka, Tana alikuwa peke yake. Kwa hiyo alikiwa madawa katika mdomo wake pamoja na pua, kisha wakamweka ndani ya gari. Hapo miamba pamoja na gari lao wakatimka. Sasa alipelekwa wapi? Tana anakuja kushtuka, anajikuta yupo katika chumba. Kisha anamkuta Chris ambaye basi alikuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye amekutana naye katika matukio mbalimbali, akiwa anamwambia kwamba ulifikiri utanikimbia baada ya matukio yote yale? Ulifikiri kwamba wewe ni mjanja? Hapo ndipo ambako Tana aligundua kwamba hapa nimetekwa. Lakini kizuri zaidi ni kwamba alikuwa hajafungwa mikono wala hajafungwa miguu, ila alikuwa ananyimwa kutoka nje ya chumba, ananyimwa uhuru ule wa mtu binafsi. Na mwisho wa siku kwake Chris akawa anamwambia kwamba utakaa ndani ya nyumba hii mpaka pale ambapo utakubaliana na conditions zangu, yani utakubaliana na masharti yangu ambayo mimi nimeyapanga. Sijawahi kukataliwa na mwanamke wa aina yoyote, na wanawake wote mimi hapa uaga wananipenda na wananitaka. Inakuwaje wewe unanifanyia dharau za namna hii? Kwa hiyo kwake Chris alichukulia matukio yale yote kwamba ni dharau. Kwa hiyo alipomteka akawa anaishi ndani ya nyumba yake, lakini pia mabodyguard wake walikuwa wanadhani kwamba Chris kwake lengo lake ni kumuua mwanamke huyu. Kwa hiyo wakawa wanamuuliza tu tajiri yao kwamba upo tayari kwa jambo hili, lakini bosi akamwambia kwamba sio kwa huyu, haipo hivyo. Kwa hiyo kwake mabodyguard pamoja na Chris ikawa kama vile wameenda tofauti. Chris akawa kila siku anafika katika chumba cha Tana na kuongea naye mawili matatu, lakini Tana yeye msimamo wake ni ule kwamba anahitaji kwenda nyumbani, wala hahitaji kuendelea kuishi katika nyumba hii kama mateka. Lakini kibaya zaidi kwake Chris ilikuwa ni kama vile anambembeleza mwanamke huyo, kwa sababu alikuwa anamtengenezea mazingira angalau apate chakula, angalau apate maji, yani aishi, lakini alikuwa anataka angalau wazoeane. Ila siku zilipozidi kwenda kwake Chris, kuna mabadiliko ambayo yalikuja kutokea, kwamba katika ofisi yao kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa anataka kufanya uwekezaji, tena uwekezaji ambao ni mkubwa sana. Sasa Chris alimfuata Tana, na kulingana kwamba kwa ameshaishi katika nyumba yake kwa muda mrefu, lakini katika hali ambayo ni ya kimateka. Kwa hiyo akawa amemuomba Tana angalau katika siku za usoni kuna jambo ambalo linaenda kutokea, na alikuwepo hana mke. Kwa hiyo huyo mwekezaji alikuwa anataka mwanaume ambaye au mtu ambaye mwenye kampuni ambaye ana mke, tena mke ambaye ni wa muda mrefu, aidha wana watoto, watu ambao wako serious. Kwa hiyo hakuhitaji pesa yake iweze kupotea. Kwa hiyo Chris alimbembeleza Tana kwa namna yoyote ile angalau akubaliane na jambo hilo. Kwa hiyo alienda akaenda shopping, akamnunulia magauni, akamnunulia vitu, kisha mwisho wa siku angalau urafiki ukaanza taratibu kabla ya siku hiyo ambayo ni siku ya kwenda kuongea na tajiri huyo ambaye anataka kufanya uwekezaji. Kwa hiyo walivyoongea kwa muda mrefu, basi walikubaliana angalau basi Tana apewe angalau pasenti. Chris alimwanzia na pasenti ambayo ni pasenti 5, kisha Tana yeye akamwambia kwamba hiyo 5 haitoshi, ni ndogo sana. Kwa hiyo wakapanda tena dau. Kwa hiyo alipopanda tena dau ikawa tena ni pasenti 10. Pasenti 10, Tana tena akakataa, akamwambia kwamba 15% nitafanya kazi hiyo, lakini ni kwa siku moja tu. Sasa siku ya kwenda ofisini ambako Tana pamoja na Chris walikwenda kusaini mkataba huu, walikuwa wanaenda kusaini masuala hayo. Sasa ilikuwa ni siku ambayo kwake Chris ni siku nzuri sana, lakini alikuwa na mashaka kwa sababu alikuwa ameshamtrain mwanamke huyu. Sasa huku kwa Roslyn alikuwa anajaribu kupiga simu mara kwa mara kwa rafiki yake, lakini mwisho wa siku mambo yalikuwa ni bubu, kwa sababu hajui namba ya rafiki yake ilikuwa haipatikani kabisa. Ni kule ambako alikuwepo alikuwa anaishi kwa amani, upendo, lakini pia ulikuwa kuna hali ambayo ni nzuri zaidi, kwa sababu kwake Tana alimchukulia
mwamba huyu kwamba angalau kuna muda alikuwa anamuona kama vile, si unajua tena ukiishi mwanamke na mwanaume ndani ya nyumba, hata kama mnachukiana, kuna muda saa angalau kuna ule ukaribu ambao mwamba alikuwa anamtengenezea mwanamke huyu, ulikuwa sio ule ubaya wala uko karibu ambao ni mgumu sana, yani kwa mwamba alikuwa anamtendea mambo ambayo ni mabaya. Lakini angalau kwa mara ya kwanza waliposaini deal, basi yule mwekezaji akataka tena kufanya tena investigation kwa mara nyingine tena. Akafanya tena investigation zake. Akataka tena kuja nyumbani kwake Chris pamoja na Tana. Bahati nzuri au bahati mbaya, Chris akamkuta Tana ndo alikuwa anataka kufunga nguo zake na aondoke, kwa sababu alisikia mazungumzo ambayo rafiki yake mfanyakazi mwenzake Chris alipokuja pale nyumbani, kwa sababu Chris alikuwa anamfanyia massage Tana chumbani kwake baada ya kusema kwamba mgongo wake unamuuma sana. Kwa hiyo akamuomba kwa mara nyingine tena baada ya kumkuta akiwa anapanga nguo zake anataka kuondoka kwenda nyumbani. Kwa hiyo dau likapanda kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo kwenye ule mkataba kukawa kuna 25% ya pesa ambazo anapaswa kupewa Tana. Kwa hiyo mwisho wa siku Tana alilipwa kibunda kirefu sana kulingana na tukio hili. Sasa muda ulivyozidi kwenda, mwekezaji alipokuja wakawa wanaongea maneno mengi sana. Sasa moja kati ya maneno ambayo mwekezaji aliwauliza alisema kwamba mbona simsikii mke wangu akiwa anaongea mara kwa mara. Sasa mke wake au Tana ambaye ni mpenzi wake ambaye ni feki alipoanza kuongea akasema kwamba mimi hapa ni mtumwa wake mwanaume huyu. I say lile jambo lilikuwa nilizito sana, uso ulimshuka bwana Chris, aliogopa sana. Kwa hiyo Tana alichukulia kama vile utani na mwisho wa siku akazidi kuliremba, kwa sababu alikuwa amerusha jiwe gizani na likawa limempiga kweli bwana mkubwa katika muda ulipokuwa unazidi kwenda. Sasa unajua tena watu wakawa wanaangaliana katika macho ambayo ni ya kimahaba, mwisho wa siku wakakisi. Sasa hapo ndipo ambako bosi yule aligundua jamani, mimi naomba niondoke. Jamani, unajua tena nimewauliza maswali mengi, nimeweza kuona kapo ambayo yani waliweza kuact katika acting ambayo ni ya kizaazaa, mpaka mwekezaji mwenyewe akaanza kupagawa akasema jamani, sio vizuri kuangalia wanandoa wakiwa na kisi bana, maneno ambayo yale kabisa kwamba ni ya wasiwasi kwa kile ambacho kilikuwa kinatokea. Lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda baada ya Chris na Tana, sasa walikuwa ni Chris ameshamisi Tana. Kwa hiyo Tana yeye alirudi nyumbani kwake akamkuta Roslyn wakawa wanaongea mawili matatu. Sasa kwake Chris ilikuwa ni nzito zaidi kwa sababu alikuwa anashaanza kumpenda Tana kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ikabidi afanye mchakato aende tena kwa kina Tana. Alipofika pale akamkuta Roslyn akaanza kumbebisha. Sasa Roslyn hajui kwamba Tana ameshaingia kwenye mahusiano na Chris. Kwa hiyo mwisho wa siku Tana alipotoka nje akakuta Roslyn amepambana pale na Tana mawili matatu akiwa anakumbatiana. Basi akawa amenuna. Kwa akaambia kwamba atoke nje, lakini mwisho wa siku basi Chris akafanya juu chini akaenda kuongea na Tana chumbani kwake. Alipoenda kuongea na Tana chumbani kwake, mengi aliongeleka, lakini kizuri zaidi ni kwamba walikuwa katika hali ya kumisiana, kila mmoja alikuwa amemisi mwenzake. Kwa hiyo wakakisi tena kwa mara nyingine tena. Bwana, hii couple ilikuwa imetengenezwa katika hali ambayo ni ngumu sana, lakini kwa sasa hivi basi hapa ikawa ndo mzigo unakaribia kuisha, kwa sababu Chris alitangaza kabisa kwenda kumuoa mwanamke huyu, kwa sababu ni mwanamke ambaye ni watofauti na wale ambao walikuwa wamewazoea. Rafiki yake pia alikuwa anamsifia sana mwanamke huyu kwamba ni mwanamke mzuri. Kwa hiyo na ngoma yetu inaenda kuishia pale ambako Tana na Chris wameingia kwenye uchumba rasmi. Mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Bye bye for now.